Gigi alidai kwamba huyo mtu ambaye mnamgombania akitajwa mchezaji wa Yanga. Please. Na tunaweza kuzungumzia kuhusu mimi. Sitopendelea kumzungumzia mtu yoyote. Ni kweli upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Pacome? No comments. Ukisema hivyo mashabiki zako wachukue ipi hapa? Wachukue no comments, sina jibu la kusema. Lakini tutegemee mwaka huu labda utaingia kwenye ndoa kwa sababu tunaona mastaa wengi wakiwa wanaolewa? Inshallah kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitakuwa kwenye ndoa. Ni mrefu mng'avu au yukoje? Yaani kwa maana shemeji yetu. No comments. Nataka kabisa kumtaja. No comments. Unaogopa kuibiwa? No comments. Ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya mwaka huu ambacho ni kikubwa, kwa sababu tunaona wasanii wengi wakifanya mambo makubwa, wakizindua product tofauti, wakizindua biashara kubwa. Wewe upande wako? Na product ambayo inakuja very soon inshallah. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kwa sababu nikisha sema inakuwa so surprise tena. Yes. Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui unatamani watu wakijue kupitia wewe kama wewe, mashabiki zako na watu wanaokufuatilia? Mimi na imani sana, ni mtu wa Mungu sana. Yes. Na siku yako huwa inaanza vipi na unaimaliza vipi? Ukisema kwamba leo siku yangu imekuwa bora kabisa, kibunda kinakuwa shilingi ngapi kwenye wallet yako? It's depend na kitu nachokifanya au sehemu nayoenda. Yes. Ukizungumzia baadhi ya sherehe ambazo zimefanyika mwaka huu, sherehe ya Hamisa Mobeto imechukua nafasi kubwa sana kwa maana inaonekana ni harusi yenye gharama, lakini pia imeacha historia kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwenye mitandao, labda message ambazo zinavujishwa na nini kuhusiana na kusema kwa Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobeto? Maneno yapo, watu tunasemana kila siku, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni mtu tu stay focused, ufanye mambo yako kwa sababu kisha kuwa star kuzungumziwa ni swala kawaida, si ndio? Yes. Leo umependeza sana. Kivazi chako kimegharimu shilingi ngapi kuanzia nywele mpaka chini? Kiukweli tukianza nywele yangu ni TL Luxury Wings $3,500. Kikalkuleti ni kwenye, nafikiri nitakalkuleti wenyewe lakini it's real $3,500. Vazi langu from Nice Store $200,000. Full outfit ya vitu saa yangu $3,000. Yani it's ni hela nyingi. Kuna viatu. Yeah. Hivi viatu, pochi ni vitu ambavyo vinapatikana hata Nice Store. Pochi $200,000, accessories sio gharama sana. Kwa hiyo vazi langu linaweza kuwa $500,000 ila nywele $3,000. Kima cha chini kabisa ambacho ushawahi kupewa na mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano kama zawadi kilikuwa ni shilingi ngapi? Mara ya mwisho nakumbuka nilipewa siku ya girlfriend days $15,000. Ndio naona ilikuwa ni kitu cha mtu anachokumbuka. Ni Pacome au nani? No. Pacome ushaikupa shilingi ngapi wewe? No comments. Ukaribu wenu ukoje kwanza? No comments. Tutegemee chochote? Kuna ndoa kama vile ambavyo Aziz Ki ilikuwa ikisemekana mwisho wa siku kitu tukaona ndoa ya maana, ndoa fulani ambayo imeunganisha mataifa mawili, tutegemee? No comments. Sihitaji kumzungumzia mtu, tunaweza tukazungumzia kuhusu mimi. Niulizeni kuhusu mimi. That's right? Ni swali gani ambalo hujalipenda katika maswali ambayo nimekuuliza? Kumzungumzia mtu mwingine au kuongelea mtu mwingine. Kama mtu gani? Yoyote ambaye mimi kwangu wewe unahisi mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri au maelewano mazuri. So umeniuliza kuhusu Diamond nimekujibu. Umeniuliza kuhusu Hamisa nimekujibu. Yes. Na ni swali gani utegemea atakuuliza na hajakuuliza mpaka sasa? Swali gani ambalo utegemea tutakuuliza hapa na bado hatujakuuliza na unatamani uulizwe? Sijui. Maybe kuhusu kazi yangu, biashara zangu. Yes. Sawa, tutatoka kwenye biashara na kazi yako. Unajua kila mwanamke ana ndoto siku moja aje kupata mtoto. Wow. Na umri unazidi kusogea kila siku, namba inakuwa inaongezeka kwa maana ana miaka 20 na siku moja, ana miaka 22 na siku 2 na vitu kama hivyo, si ndio? Wewe kipindi gani ambacho unatarajia kupata mtoto kwa sasa? Inshallah, kwa sababu mtoto ni majaliwa ya Mungu. Naweza nikatamani sasa hivi na nisipate. Naweza nikatamani baadaye na nisipate. Kwa hiyo mimi vitu vyote huaga namwachia Mungu. Na wakati sahihi wako kupata mtoto ni upi? Ukiwa ndani au ukiwa nje? Nikiwa nimeolewa of course. Sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo na wish iwe hivyo.
Na pengine ni mwanaume wa aina gani ungetamani awe mume wako, features gani awe nazo au tabia gani? Mtu mwenye imani. Sasa mimi na imani sana. Awe Muislamu first of all. Kuhusu muonekano pengine labda awe kidogo mrefu, sio mnene. Yes. Awe mrefu sio mnene. Wala sio mweupe. Sipendi na mweupe. Mbona kama inakuja picha hapa Kome? Au nyinyi mnaonaje? Yaani mnamng'avu fulani hivi, tatu mkononi. Kwenye issue ya pesa, awe na pesa au na uchumi wa kawaida. Sasa mimi ni mwanamke ambaye nahitaji pesa. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye yani mpaka namchoose basi. Kwa sababu maisha kuishi lazima nimeelewa. Sitaki kukufuru. Na ukiulizwa peke kiasi gani ili urudiane na ex wako, unatamani ukiwa shilingi ngapi? Siwezi, nikishaachana na mtu siwezi kurudiana naye. Sina desturi ya kurudiana na mtu. Na ni kitu gani kikufanyia mwanaume hawezi kabisa kurudi kwenye maisha yako? Sasa disappointments zinakuwa nyingi. Kwa siwezi kusema ni nini ila sipendi tu mtu muongo. Ni tukio gani ambalo ulipigwa na ex wako ambalo linasababisha usema siwezi kurudiana naye huyu? Sikumbuki, ila sipendi kuongelea sana mambo ya ex, ni vitu vya nyuma, yani sipendi kuongelea wakati uliopita. Yes. Neno lako zuri kwa usiku wa leo. Nawapenda. Na sisi tunakupenda pia. Salimia Pakome. Sio watu mazingira ya nyumba. Wewe ni mjenzi, msimamizi au ni mlindaji maeneo? Isa umekuwa na ukaribu sana na Diamond way back sana huko Kistapo. Na ndio rafiki yake mkubwa huyo. Leo anafanya iftari yake. Unajua unajisikiaje? Msichokijua mimi ni shabiki. Umeuliza mtu ambaye anashabikia timu gani, atakwambia WCB. Toka zamani sana. Na siku sina urafiki naye sana, lakini Mchawi aongeaji sana, msikie sauti yake. hawana tulia basi wafanye interview. Wana habari, toa sauti, hao wanalipwa na serikali, toa sauti. Hizi kamera hizi nini, mic zinavuta vizuri, sio kama wewe. Mpaka sauti itaisha. Mimi nikiongea basi sitadondoka. Mimi sina tumbo kama lako. Unaona? Kwa hiyo mimi napenda naweza mkajua huyu binadamu kumbe tuko na nyoka. Usiangalia na habari vichwa vikakuumeni baadaye. Endelee. Unaona? Kwa mimi napenda sana WCB. Lakini hapa na washikaji wengi sasa kama familia. Kina Romeo ni karibia 90% hapa ni washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na futari, nikapokea mwaliko. Kwa hapa nimekuja sio kwa maneno yake huyo. Achana naye. Mimi nimepokea kama taasisi, lakini tunashukuru kwa sababu imeona sisi tunafaa. Ukiona mpaka watu wanakupa mwaliko ambao unafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, jambo walifanya ni kitu kizuri, kualika watu waje kufanya kufutari ni kitu kizuri, unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio thawabu unarudisha katika jamii kuona wewe kumbe unajali hata watu wengine. Ongeza pia ndio bado umeweka chini fulani hivi. Watu waliniambiaga nimefilisika, maisha magumu, kumbe ninazo. Sogea. Watu wakajua mimi labda nimefilisika. Ndio unaumwa nini? Nani naumwa jasho afya hii wewe? Hapa tuko Masaki wewe. Hapa tuko wapi? Hii inaitwaje? Dom nini? Hapa vile Super Dome. Hii Masaki. Unaangalia na afya ya mtu. Mungu akupi vyote wadogo zangu. Unaweza ukapewa maskini lakini ukapewa ufalme wa afya. Sasa wewe angalia hapa nani anaotiririka jasho. Afu angalia nani jasho limemkauka, ana mafuta, ana vitamini mwilini. Nyie mnajua. Labda nikwambieni siri moja ya kimaisha, msikimbilie utajiri. Wewe kimbilia maisha yako. Unajua siku zote maisha mazuri ni ya kwako. Unamwona huyu? Watu wengi wananiambia tajiri Doto unaye, mbona ujengi umepanga? Tunaambia nyamu ya juu nyinyi. Nyamu ya juu ya chini ya kapeti. Yeye mwenyewe analala chini, angalau anakuonyesheni anajenga. Mimi atanipaje nyumba nilale? Kama yeye mwenyewe analala chini. Na pia kwenye ile 10 la mwisho kabisa, labda mnatamani nyinyi pia mtulishe. Hilo ndio loliacha mdogo wangu. Mwanahabari una akili, kiondoka tuangalie na ule. Wewe, haya jibu lako hilo. Mimi sijiwekagi utajiri, maisha yangu yanajulikana, matuta. Wewe ndio unajifanga tajiri, una nyumba, unajenga. Haya, wajibu wanahabari. Bwana, swala zuri mdogo wangu, una akili. Sisi tuna utaratibu pale. Sisi tokea Ramadhani ya kwanza mpaka ya 30 au 29 kila siku tunafuturisha pale. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna watu zaidi ya 50 60 kila siku wanafuturu. Kwa hiyo sisi kufuturu ni kawaida yetu tangu Motors. Toka tunafungua kampuni na tunaendelea mpaka leo mwaka wa 3.